Come men, it's something they come men. Most of the time come. So he come with those volunteers, the same volunteers. But the one is the Wewe una miaka mingapi? Saba. Saba? Na wewe? Saba. Saba pia? Unalala hapa? Wapi? Wewe patron. Yes. Mimi na David. Saf, tupo. Tupo pamoja. Saf, sana. S, A, S, I, C, A, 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 Afu, K. Wewe unaitwa nani? Omari. Eh? Omari. Karibu chakula. Thank you.
Jumbo. ¿Qué tal? Jumbo, chaca. Mingine nataka anzie EFG. Mage imba kwa sauti twende. Ay, me tocas.